karibu sana. Thank you. All right, kamera yako ni namba 4. Jiintroduce. Kwa majina naitwa George Mwirigi kutoka kampuni ya Tamasha Paint. Yeah. So when do you see CEO na founder wa Tamasha Paints? Yes. All right. So Tamasha Paints mnafanya nini? Tamasha Paints in a nutshell. Tunatengeneza rangi. Sa kujenga manyumba, sa kupaka manyumba. Tamasha Paint pia tunafunza watu kujitegemea kazi ya mikono yao. Mambo ya kutengeneza rangi. Pia Tamasha Paint tunauza machines za kutengeneza rangi. Pia Tamasha Paint tunafunza watu. Ambapo hata kama ni kusomea kupaka rangi bikusa hii ukiangalia mahali kazi iko ni mambo ya ujenzi. Sasa tunaangalia tunafunza mayouth. Tamasha Paint imetake hii opportunity kufunza youth ama kufunza mtu yote angependa kuwa anajitegemea because kazi ziko mingi. Kazi ziko mingi. Sana. Hii maneno ya hakuna kazi tuachane nayo. Ah, tuachane nayo kabisa. Ulijipata aje katika hii biashara ya kutengeneza rangi? Nilijipata kwa biashara ya kutengeneza rangi kwa sababu nilijaribu biashara mingi ikawa sifaulu. Nikawa nafanya mambo mengi ya biashara ikawa ifaulu. Ndio nikaja nikapatana na rafiki yangu mmoja kwa garaji. Alikuwa akani introduce kwa mambo ya rangi. Lakini wakati hiyo sikuweza because nilikuwa na biashara nyingine. Wakati ile biashara iliharibika ndio nikafikiria sasa ni kazi gani nyingine. Right. Ilikuwa biashara gani hiyo ulikuwa unafanya? Biashara ya kwanza nilikuwa nafanya mambo ya nilikuwa na nyuki. Nilikuwa nauza nyanya pale sokoni. Naendea nyanya kwa shamba, naleta kwa soko. Soko ya nanyuki bado ama ya Nairobi? Soko ya nanyuki. Yeah. Naenda natoa kule mashinani, naleta pale sokoni. Sasa siku moja biashara ilikuwa mzuri. Nikakuja nikawa ni mimi peke yangu nilikuwa na nyanya. Nikauza hiyo nyanya ikaisha. Tamaa ndio hiyo ikanirudisha kwa shamba tena. Nikajaza roli na ile faida yote nilipata. Kufika pale kwa roli kushona nyanya. Nilikuja kukanyesha nikiwa pale kwa shamba. Nikanyeshwa pale roli ikakwama. For 3 days na nyanya imejaa kwa gari. Na ushanunua. Na nimeshanunua. Kufika kwa soko nilipata nyanya zimejaa na kuna nyesha. Hata hiyo nyanya hata ukipea mtu ya bure hakuna mtu alitaka. Nilikaishia hapo. Hata wenyeroli wale walikuwa nimepea mambo ya transport. Waku nilipisha because walishindwa wataanzia wapi wamalizie wapi. Ile ilikuwa nimelipa deposit iishia. Ndio wakachukua. Hata kritisa wenyewe nilikosa pesa ya kurudisha. Kwa sababu niliishia pale kabisa na nili spend everything ile yote nilikuwa naye pale. Kwa hivyo nilitoka bila hata ni kama nilitoka kama kutoroka karibu nikitafuta fare kunitoa pale. Biashara ikaishia hapo. Biashara ya nyanya ikaisha na siku mbili. Iliisha hapo tu. Na trip mbili. Na siku moja hivyo. Kwa sababu ile siku nilipata biashara ikiwa sawa, hiyo ndio niliisha. Niliuza nikapata pesa mzuri, nikarudi kwa shamba tena maana nyanya zilikuwa zimepotea na mimi ndio nilikuwa najua mahali siko. Alright. Ulianguka ukajichukua juu tena. Ukajidust tukaendelea na safari. Ni nini ulijifunza katika hii biashara ya nyanya kuharibika? Nilijifunza kitu ya kwanza pale nilijifunza. Kwanza tamaa si nzuri. Tamaa ni kitu mbaya namba moja. Tamaa ni kitu kibaya. Maana ningeridhika na ile ya kwanza. Ningeweza kuendelea na hii biashara zaidi. Na ningeweza kwanza nione hii faida nimepata kidogo acha niweke. Uweke. Niende tuna ile capital ilikuwa naye nirudi naye tu kwa shamba. Lakini ilishindikana, tamaa ikaniingiza kwa shamba yote. Kwa hivyo ile kitu ilinifunza tamaa kwanza ni kitu kibaya. Ni kitu kibaya. Haitakikani kwa biashara kabisa. Haitakikani kwa biashara kabisa tamaa kwanza. Fanya ile kitu unajua hii ndio yangu. Wacha nidhike na hii, hiyo nyingine nitafanya kesho maana hii ni kazi ni yangu. Yeah. Tembee pole pole kabla uanze kukimbia. Yeah. Uanze na kucrawl utembee alafu ndio ukimbie. Yeah. All right. Kitu kingine ulijifunza katika hii process ya kufi? Kitu kingine kwanza nilijifunza usifanye kitu ambaye kama ni kwa biashara angalia ile kitu ina watu wengi. Angalia ile kitu ambapo inaweza kukupa munda. Bila kuharibika. Because unapata ni watu wengi sana wanaanguka kwa sababu ya kufanya kitu inafanywa na watu wengi. Wanaona kitu mtu mwingine anafanya kitu anapata pesa wanasema hata mimi acha niingilie. Ambapo pia
nikajifunza kitu ambapo inaharibika, hata kama mtakuwa wengi lakini fanya kitu ambayo haribiki, maana ukiona hii hapa tuko wengi na hii faulu, wacha nihamishe hii yangu nipeleke pale. So, kama iko na watu wengi mahali fulani, change locations. Yes, change location. Na utaweza kufaulu. Lakini kama ni kama hizi nyanya tunaongelea, mkiwa wengi pale, watu wengi wanaanguka, maana sinaharibika. Ile ni kitu ya kuharibika. Na ndio unaona iliniangusha. Yeah, because ni kitu ya kuharibika. So two important lessons that you learned. Greed, tamani kitu mbaya. Yeah. Greed ama tamaa. Na ingilia biashara ambayo ina watu wengi. Yeah. Na kama iko na watu wengi mahali fulani, ipeleke mahali nyingine. Yeah, sehemu nyingine. Safi kabisa. Thank you very much for those insights. White 54 channel on Twitter, White 54 underscore channel on Instagram, and White 54 on Facebook. That is the way to interact with us. The CEO and founder of Tamasha Paints is in the building with us just to share his story and to share and to let you know how you can get to make paint by yourself and sell it. If you thought the main brands only are the people who have it when it comes to the industry of paint, you had it wrong. So mister, yes. After biashara ya nyanya uka introduce na rafiki yako katika nilitoka hapo nikaenda Narok. Uh-huh. Kwenda Narok nikaenda nikachukua loan, nikanunua lori ya transport. Ile roli nikaanza kufanya transport, nikawa nabeba vitu kutoka Naroko, tu Mombasa, Mombasa tu Kisii. Nikaja nikaona ile biashara iko sawa, nilikuwa nabeba viazi. Na mimi nikaanza kwenda shambani kununua viazi yangu. Najipelekea Mombasa, roli ikifika Mombasa, nabeba mzigo, inaenda Kisii. Sasa ile harakati hapo, mimi sikuwa nafikiria kama kuna jambo lingine naweza fanya, maana niliona hiyo iko sawa. Lakini sasa ikaanza tatizo, mara dereva ananiambia ameshikwa na polisi, mara lori imeanguka, mara imeharibika. Sasa nikaona hii sasa naye nitatoboa kweli. Sasa ile harakati nilikuwa garage, ndio nikapata rafiki yangu. Naye alikuwa anatengeneza paint. Lakini hata mimi sikuwa najua naelewa paint ni nini. Nilikuwa najua rangi ni rangi. Na singefikiria kama ni kitu inawezekana. Kitu inaweza tengenezwa na mtu na locally. Mtu Mwafrika kwanza. Sikufikiria. Nilikuwa naona hii mtu ananiambia mambo ya rangi nini. Lakini pia nilikuwa na stress zangu za kutengeneza ile gari. Kidogo ndio akaniambia anataka tupatane pale kwa ile biashara yake. Nikamwambia acha niende nitafikiria. Mimi sikushughulika hata kufikiria hiyo jambo. Ndio nikaweza nikaenda pale. Siku moja ilitokea siku mbaya pia pale kwa lori. Nikaenda nikajaza mzigo kule Maunaro kwa viazi. Mimi hiyo siku nakumbuka nilikuwa mwingi. Na nikasima simu zote. Nilikuwa nimeenda kutafuta biashara ya mahindi. Maana huko kulikuwa na njaa, nilikuwa nataka kuanza kupeleka mahindi wapi? Kule. Sasa kidogo kitu saa 5 usiku simu ilikuwa imeisha moto, nikahakisha nilipata nimepigiwa na kila mtu yote wa nyumbani. Because hiyo lori ilikuwa inakaa na my brother. Na my brother ndiye alikuwa conductor na driver. Walienda wakajaza, nikasikia wamekamatwa pale kwa hii bridge. Sasa nikapigiwa simu, maimamu, bila niliona simu ya familia yote, nikashindwa ni nini. Kwanza nipigia maimamu, first. Akaniambia, si fulani wanasema roli ilishikwa na inasemekana itapelekwa kotini na itapotea. Nikashindwa, hii sasa ni mambo gani? Na sasa hiyo hata niko chini sana, hata sina pesa. Kitu kidogo nikaambiwa sijui kuja, nikapigia mbladha yangu akaniambia inatakikana sijui 1400 kwa hiyo bridge hapo. Ati wakienda kotini roli itafofitiwa. Mimi hata sijui kufofitiwa ni nini. Sijui. Nauliza ni nini? Ndio nikamwambia hiyo nini. Akaniambia itaenda na itapotelea huko kotini maana imebeba mzigo zaidi. Hai, nikamwambia fofiti. Akaniambia pana. Hivyo ndio tumeambiwa. Ilikaa pale nikaomba Mungu, mimi sikuwa na pesa yoyote. Na pale inatakikana 1400.
Sasa na shilingi 1400 kweli nitatoa wapi? Sasa hata hivi viazi yenyewe nimebeba iwezi chai 1400. Nikaona siku kubwa na siku mrefu na nikasema sasa mimi hapo sina la kufanya. Kama ni kwenda acha iende. Maana ile kitu hauna shilingi like in hata kidogo. Nilikuwa pesa ile nilikuwa nayo nyuma na mbele nilikuwa na 50,000. Maana si viazi ilikuwa imeenda imepakiwa lori imejaa. Na hizo viazi mimi nilikuwa nimenunua ilikuwa mzigo yangu. Fast food. Hii lori ilienda pika ikafufitiwa ama ulienda? Haikwenda, niliomba Mungu na Mungu akasikia maombi yangu. Na unajua pia pale soko hapa Marigiti viazi ilikuwa inakuja Marigiti inafaa ifike saa 11. Ndio watu wale wa mama wa soko waweze kununua ile viazi. Sasa lori ikichelewa, hiyo biashara imei. Sasa lori iliachiliwa kitu saa 2 ya asubuhi. Vile iliachiliwa saa 2, sasa nikashidwa. Niling'ang'ana tu nikaomba hao, nilipata, wakaniambia tu, waje tukusaidie, sijui ni cash bureau nilipeana ya 20,000 ama 30,000, hata sikumbuki vizuri. Lori ikaachiliwa saa 2. Sasa itaenda soko gani, ikakuja ikarara Nairobi tena. Viazi ikirara kununua tena, wananunua wakisema sijui ni nini. Imenyesha. All that thought. Naona tuko na picha yako hapa. Nini kinaendelea hapa? Hii picha, hii nilikuwa nafanya sample. Wakati nilianza hii kazi, nilikuwa napembeleza watu sana. Na kuambia hata nenda nunua rangi ile kampuni unatambua. Na nikuja na yangu nikupakie sample. Ulete mtu wa kuangalia haone hakuna tofauti. Mimi akiona yangu haifanani na ile mimi sitaki ununulie. Sasa hapo ni sample, nilikuwa nimepewa kazi. Sasa hapo nilikuwa nafanya sample. Huyu ni wewe? Huyo ni mimi. Ulikuwa unafanya service peke yako pia? Yeah, wakati hiyo nilianza. Nilianza mimi mwenyewe. Hapo sasa nilikuwa najitafutia market mimi mwenyewe. Sasa hiyo ni nyumba nimepata. Na hizi ni tint gani ulikuwa unaekea rangi yako? Hiyo ni tamasha pia, hiyo ni tint ya tamasha. Ni ulienda ukazi brand mwenyewe, ukanunua tints ukazi brand? Yeah, tint tunanunua, tunanunua labels, kuna kampuni pia ya ya ku brand. All right. So katika hii biashara yako unatumia services za watu wengi sana? Yeah. Yeah, tunatumia vitu ya watu wengi. So yeah. Kama tins, labels ziko, materials za kutengeneza paint mnatoa wapi? Tunatoa, ni kampuni mingi sana sinauza. Kuna kampuni mingi sana sinauza hizo materials. Wakati yote ukianza biashara, kampuni zile sinachireta kwako kufanya marketing ya zile materials wanauza saa kutengeneza paint. Right. Yeah. So apart from wale watu umeandika kazi directly, kuna wale watu umeandika kazi indirectly kama watu wanakuzia tins na labels na vitu kama hivyo. All right. So swali nyingine ni kwamba unafundisha watu kutengeneza paints as much as tamasha paints wanauza paint zao. Unafundisha watu wengine kutengeneza paints? Ni shule ya kufundisha watu kutengeneza paints na mnauza machine ya kutengeneza paints. Yes. All right. So hauna uoga kwamba siku moja kila mtu atakuwa anatengeneza paint ama watu wengi watakuwa anatengeneza paint na biashara yako itaisha? Sina uoga hata kidogo. Kwa sababu wacha nikwambie kitu, kuna kitu moja hata siwezi miliki Kenya mzima peke yangu. Na hiyo itakuwa najidanganya kama nitaogopa kuonyesha wengine. Ndio tusikue wengi, na ndio unaona kuna kampuni mingi wamekuwa wakifanya. Na ndio unaona watu wengi wamekuwa wakufikiria hizi rangi zinaweza tengenezwa Kenya, ama inaweza tengenezwa na mtu kama mimi, ama tunaweza funza watu kutengeneza rangi. Kwa hivyo sina uoga, kwa sababu sitaweza kwenda Kisumu kumanage Kisumu tamasha. Sitaweza kwenda kaunti za mbali. Kwa hivyo ni vizuri tukua wengi. Na sitafurahia saa ile naona nafanya kazi peke yangu na wewe unalia una kazi. Kwa hivyo naona ni vizuri ni nafasi ya kazi kwa mayuthi ama kwa mtu yote angependa pia. Maana ukiweza mtu mmoja akija kusoma pale na ukue unaenda unanunua machine, ile machine unaweza unasaidia watu wengi sana. Siwe peke yako tuandika watu wengine kazi pia, siwe peke yako unajisaidia. Kwa hivyo ile machine nikaona, nikakaa chini nikaona hii ni kitu ambayo itaweza kusaidia Wakenya wengi.
na nikaona wakati itafika wakati kama nitakuja kukosa kazi, mm-hmm. ile Mungu alinipa hii akili na alinipea hii njia, mm-hmm. atakuwa amenipa jambo lingine la kufanya, mm-hmm. kwa hivyo sitakuwa na uoga na sina wasiwasi. Mishoni yako ni kusaidia wa Kenya, mayouth wa Kenya kupata kazi, yeah, na kujisaidia, wanajitegemea. Kuwa wanajitegemea. Yeah. Ndio maana ulianza kufundisha watu kutengeneza paint. Yes. Au kuamua kujiekelea. Yeah. Ukuwe selfish now. Yeah. Alright, so unauza machine, unafunza, na unauza paint zako mwenyewe. Yeah. Nikikuja ninunue Tamasha paint, utanipatia mtu wa kunipakia rangi pia? Yeah, tuko na watu tumetrain hata kupaka rangi. Mm-hmm. Because tunakuambia ile nyumba yako umejenga kwa gharama kubwa. Mm-hmm. Na vile umejenga kwa ile nyumba yako kwa gharama kubwa, sioni kwa nini utumie rangi ndio nyumba. Mm-hmm. Na rangi ndio urembesha nyumba. Kabisa kabisa kamili. Sioni kwa nini uende kutumia kitu ambayo unapakiwa nyumba rangi na mtu hajasomea. Mtu ambapo anajifunzia kwako, na ile gharama umetumia pale ni kubwa. Unapaka rangi umejenga na pesa nyingi, lakini kufinish sasa unaharibu. Unaharibu. Pia kudesign unapata nyumba, kuna nyumba tunaenda tunapaka rangi, unaona wale jirani wanahama ile nyumba, walikuwa wanahamia nyumba bila wanaona rangi peke yake inawavutia. Mm-hmm. Kwa hivyo nafurahia sana nikiona mayuthi wale wanafunza, mm-hmm. kazi wanafanya nyumba yako inahamwa, wanakuja hii. Uh-huh. Kulingana vile tumedesign hizo kulingana na Tamasha, Tamasha paints. Yes. Alright, so swali lingine ni kwamba economy ya Kenya last week tulipata report kwamba imepanda by 6.3%, kama ulisikia. Umeona matunda yake katika biashara? Wacha niseme kwa sasa, mm-hmm. matunda inaonekana na kila mtu kulingana, mm-hmm. na ile kazi unafanya na ile bidii uko naye. Mm-hmm. Kama una bidii hakuna matunda utapata. Na utajua ni nini. Bidii muhimu. E6.3% ni karatasi. Ni karatasi ile. Uh-huh. Kama hakuna kitu nilifanya ile, mm-hmm. hata sielewi nilitoka wapi, mm-hmm. ama sielewi. Kwa hivyo lazima ufanye bidii, mm-hmm. na kazi yako, mm-hmm. ndio uweze kuwa mmoja wa kuchangia economy kukua. Alright. Swali nyingine ukuja when it comes to paint, ni pollution. Mko na waste materials katika mali unatengenezea paint yako? Hakuna waste kwa sababu hizi, mm-hmm. rangi ni samaji. Mm-hmm. Kwa hivyo pale sio kitu ambapo unasema ni kitu una manufacture pale ati kuna kitu itaharibika. Mm-hmm. Hii si ni kitu unatengeneza una pack. Kwa hivyo, mm-hmm. uko na tint, kama nimetengeneza 50 liters. Mm-hmm. Nitakuwa na tint za kupaki 50 liters. Mm-hmm. Hakuna kitu inamwagwa. Hakuna kitu kumwaga. Hakuna moshi inatoka pale. Hakuna moshi inatoka pale. Mm-hmm. Hakuna vitu yote tunachoma, kama ni hizi labels. Unatengeneza labels zile unajua ni 5000. Mm-hmm. Hizo wakati itaisha, kwa hivyo hakuna kitu unatupa. Hapana, mm-hmm. hakuna kitu pale ya kusema ni waste. So kila kitu inatumika kabisa. Kila kitu inatumika pale. Mnachanganya vitu katika ratio inayofaa. Yeah. Halafu mna pack all the materials that you make. Yes. Wonderful man. Thank you very much for coming. Mtu akitaka kujifunza kutengeneza rangi, kupaka rangi ama kufanya kazi na Tamasha paints, watakupata namna gani? From Facebook, na pia unaweza tuachia namba. Kamera yako ni number 4. Yeah. Mm-hmm. Facebook yetu ni Tamasha Paint Kenya. Mm-hmm. Na tuko pale Kangundo Road, mm-hmm. Choka Stage Yaringam. Mm-hmm. Ama unaweza tupigia simu kupitia namba yetu ni 0712, mm-hmm. 22 28 93, 0712 22 28 93. Mm-hmm. Kwa hivyo tutawasiliana na tutaweza kupea mtu usaidizi yote anahitaji. Mm-hmm. Kama uko mbali na gani, mm-hmm. tutembele uone ile kazi tunafanya, na uweze kusaidia mayuthi mahali huko, uweze kusaidia, mm-hmm. watu wale wanalia hakuna kazi. Mm-hmm. Nataka kuambia Wakenya waache kusema hakuna kazi. Mm-hmm. Na sisi wote hatuwezi toshea kwenye maofisi. Hapana, mm-hmm. lazima tuingilie hizi kazi zingine. Mm-hmm. Yeah. Lazima to provide other services as well. Thank you very much for coming through, CEO Tamasha Paint. Okay. Asante sana kwa kuja kwenye Wine in the Morning. Okay, endelea hivyo hivyo, naendelea kusaidia wayouth wa Kenya. Thank you. All right. This has been the first segment of Entrepreneurship Tuesday. We had the CEO and founder of Tamasha Paints. You can find them on Facebook or you can call them Hazi Said. So if you'd like to get more information on this, head straight to their Facebook. And if you know somebody who could be interested in painting or paint jobs, just tell them to tune in to the repeat at 2 p.m. or they can find us on YouTube at White 54 channel. Hilda Watithi is coming up next with another powerful interview, so don't go nowhere. Don't touch that dial.